tuka moja tu. Nataka nini? Ndizi moja. Tembele. Haitatoshea hapa. Ku finish kumalondo kudonjo kudunda na ndio tunadunda kudonjo. Master ni deadly deadly. Let's get into it. Aya, kuna kitu muda ama tuenda tu. Tumbo imeanza kuuma. Funga, funga tuende. I feel I am tired. Nani alikuwa hapa nyuma? Hii mate imesonga. Women. Actually, mwaka mtu amekaa nyuma mpaka naulizia. Eh. Ndio kwa wale wa mbele. Actually. Mtu ni akaa kwa gari vizuri. Na hii inaekwaje? Sasa. Kuna kila tuongelee bado. Mhm. Hit it. Hey. Amefika kwa nyumba. Kwa nyumba ni mbali yake. Sasa leo nyumba kwa nyumba imekuwa mbali. Nyumba ni mbali. Nyumba ni mbali. Mimi nataka. Sijui utaichukuliaje. Nataka. Choka, sitende tu kwa nyumba. Kwa njia kiasi gani? Hata sinja imagine kuchoka. Iyo ni yo ni ya kuchoka. Babe, si. Akina sikia, sikia niko mapembe. Zuku, mapembe unamaanisha nini? Talk to me directly, please. Uniangalia hata ukiongea na mimi. Na wewe si una drive. Wewe unaangalia na madharau. Si kuangalia na wewe umejoje na kuangalia na madharau. Sina kuangalia mimi. Na una drive. Na unaniongelesha ukiangalia chini. Ah babe, ni juu ninaonda unda huku jinaonekana. Huku ndani kuna dust. Why? Ni sasa. Si uongee ni nini? Si ni mimi unaongelesha. Kwani umeua mtu? What is it? Aiyah, sijui hata nijaribu kurekisha kwa nyumba. Kwa nyumba ni mbali, babe. Kwa nyumba ni mbali nini? Wacha niangalie. Kwa nyumba ni mbali na unakimbia. Yeah, I'm trying to compose myself. Yeah, compose yourself. Bora wewe unapenda kunipeleka mbio. Kuliko vile wewe unanipeleka anga. Hii itaki hasira hii. What are you talking about by the way? Itaki hasira. Eh? Ndaingia. Sina kiapa gari tuongee kidogo. Mali mimi. Bebe hapa kuna jua. Nataka mali mejificha kidogo alafu ndo tuongee vizuri. Unajua hapa ni church. Yeah. Siko kanisa, mimi singi kwa kanisa. Bebe si uende usonge songe pale mbele kuna shade. Huko hakuna shade. Tuto overheat tu hapa. Na hizi words za maneno mawili matatu zako. Si hata kuweka gari mali tumejificha kidogo. Nile church hata ina nini? Ule nisiku gani tunaenda church? Sasa usikia hata kitu nakwambia. Hujaniambia? Acha nifiche hapa chini ya mti. Hapa kuna kitu kitatuangukia. Nice. Kuna kama nimeona kwa mbali. Hapa kuna mtu anatuona. Sababu. Kwani unajificha nani? Unajificha nani? Sitaki mtu anione. Wewe nani akujui? Tuka moja tu. Nataka nini? Ndizi moja. Oh my God! Kuna pia dawa yangu hapa. Tuka moja tu. Nini? Mbona uko shy? Siuseme. I don't know you. Mbona uko shy? Siuseme. Tuka moja tu. Nini? Niko na simu mbili. Unataka simu moja. Tuka kujifanya welewi. Unataka tu nitese. Mbona ni hapa kidogo tu. Eh babe, sasa mbona uko shy?
Ah, yawa. What are you doing? Itakuwa kama itatosha. Nini? Si songesha mbele. Ah, itatosha hapa. Come. Babe, mbio. Songesha mbele. Ameko mbele. Songesha mbele. Si nimetry. Si unaona uko game lakini unaenda kujinsumbua. Inua. Si nimeinua inua basi usukume mbele. Acha na hapo itatosha. Nai. Nai. Niko sawa. Unajua hapo umetoshea peke yako, mimi hujaona size yangu. Hapo tatoshea babe. Si kama unipe. Na love. Ya love. Sasa ndio ulikuwa idio kitu ulikuwa unashai kuniambia babe. Wewe utaki kunipea, sikuja unipe haki. Mbona unakaa nikaa una beg? Acha kukaa nikaa una beg. Acha nachukaa nikaa na. Come, come. Come over nyuma. Toa. Kuja. Toa kofia. Hapana. Sasa niulize babe. Si lazima utoe kofia. Si mtu anaweza kuja ni rekoda nione. Anakurekodi ukiwa ndani ya gari yako. Afadhali uonekane mimi sionekane. Ni sherehe kubwa sana hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Seriously? So you are more important than I am. Who said that? Your point means that. Ufungue mlango wako kidogo. Sikia joto. Si teremsha basi dirisha za nyuma. Mzima gari. Nipe king. Unafanya break kwanza. So ni gati goes unaacha gati goes pale inacheza. Na feel guilty. Nini? Wewe nini? Kwani you are cheating? So you're not cheating. Oh sorry. Na nini uko na mauno overthink? Ni lakini na feel guilty kuna kanisa pale. Washa AC babe. Kuna kanisa pale watch. Unajua hata watatulaani bure. Hata tupate laana tunafanya tabia mbaya kwa kanisa. Mbocha ni familia tuko nyumba. Rudi nyuma, rudi. Rudi nyuma, wezi nifanyisha hii kazi yote. Rudi nyuma. Kuna kiki yako vizuri, hebu soka nyuma. Mina rudi nyuma. Mika pana, watu watatuona wewe. Nini? Ni prank. Ni kamera na rekodi. Ni prank. Ongo. Ni prank, kawe. Ta prank funga hapo. Nini? Funga hapo. Asha anakuona. Kuna Asha ako pale. Asha wa nini? Saprag. Kamera na rekodi. Umeona unaogopa watu kwani you cheating? Ah, twende kwa nyumba. Twende kwa nyumba. Ni saprag. You cheating. You cheating. Twende kwa nyumba. Sasa nishikilie hivi mpaka kesho. Funga mlango twende. Acha mchezo. Si niachilie bye. Ah, twende. Babe. Well, your prank turns into a reality. Ni either wende ama nikae hapa basi tufike mpaka huko. Ah, hebu tuende kwa nyumba mara. Okay. Mimi unaniweka hapa nyuma. Si basi uingie mbele tuende. No, your prank finally turns into a reality. Tusongeshe hizi vitu mbele. Ah, wewe bana, unataka tuonyeshe hata tabia mbaya. Tunaonyesha kina nani? Si uko ndani ya gari yako? Kamera ni recording bwana. Mr. Peter. Washirika. Huke mapi idea. Washirika wanatuona. Huke mapi idea. Washirika wanatuona. Simamisha gari babe. Mama. Eh, bana communication ya kuona bwana. Jibu la kwa. Kwani cha Kanisa ndio ndio kanisa hapa. Ah. Pumshana yenu vipi huyu? Hebu subscribe juu msichana ananiudi. Mimi bwana nataka okay nimeletajua kuna nataka ikuwe serious. Sa joke. Thank you so much for watching is that. Is it prank? Zako siku moja zitakuwa reality utaona. Ah, hii kwa reality iko sawa hii. Eh, hey, uzima. Please. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ingia mbele basi. Subscribe guys, wacha nikuja kwa mbele kwa sasa. Ai. Mwadada tanimaliza huyu. Ah! Tamaliza huyu kabisa. Mbona unaogopa babe ni kama una cheat? Not cheating. Mbona to subscribe? Subscribe guys. That was good. I like it. Ah! Na una shout nini? Na ndio maana ulikuwa unakataa kutoa kofia. Mimi ndafurahi.